Wewe kakangu, amuka kumekucha. Kwani hii ndiyo saa ya kupiga haso? Hii iko sawa. Wewe madhege, hii kitiko, hii imeng'aa. Hii nakaa kwa sufuria mpya. Ah, mzee amerudi na kazi imeisha. Aya mzee. Na pesa bwana, hiyo pesa. Na mzee ana biashara mingi. Huyu lazima tu hapa ni dhao. Hii ni dhao. Boga naye vizuri. Abro nyiso molo, abro ni. Mzee wacha mambo mingi. Suri ile pesa ya gari. Amoro amoro siji baka saa ngapi? Habari vijana mshamali. Ah, kazi gani? Hisi ni vumbi hivi vijana. Ah, mzee hata wewe unajua umekaia penye umeenda. Ukikaa hivyo sana hata na mdomo saa hizi pia imejaa vumbi. Kura kweli nyama kiromo. Hata tumekuadikia PSV hapa nyuma, hii ni graffiti mzee. Ah. Wewe madhege yani watu gani unataka watupe kazi wewe hata wewe. Acha tupatie hiyo pesa yetu. Ni 1000. 1000. Sikujua kama maji ndio nusu inaweza wasa. Hata mimi nashindwa na kaupepo tu kado. Hiyo ni 150 mgawane bwana. Ni gapi? 150. Ah, wewe mzee unatupea 150 wewe. Hii gari ni chafu bwana. Hii gari tumote baka na rugu tukiwa panya na bwana. Gawaneni hizo pesa bwana. Mimi sirika yenu. Hii gari ni soko, ndani tumetoa baka gozi za. Wewe madhege wewe unayotoka na wewe utupe kazi huko. Wewe hii ni kazi gani wewe mzee wewe? Okay, hiyo kijaruo yote na hiyo kichwa. Kujaruo na una pesa wewe. Ah wewe. Hebu nipe 100 yangu, nipe 100 yangu. Ati 100. Mimi na nini nimewacha matairo? Mimi nani alikuwa na tools of work? Yaani nimewacha mimi si ndo nimewacha matairo. Ndio tumetoka. Kazi ni yangu. Ndio yako amenirudia kwa mama kimemia. Wote ujiga wewe. Ah, basi tugawane. Ah, toa ya tool. Quantity toa tool 75 bob. So unataka kunipa 75? Ah, hapana, 75 toa pesa yangu ya kukuita. Hiyo ni calling fee. Wewe bora joni hapo coming as this wa kuosha magari. Kama hizo zote ni mosha gari gapi? Hii ni provox yako ya gapi unaosha? Ni ya kwanza. Ni ya kwanza. Alafu nataka nikupatie 100 kwani. Mimi ni mosha gari kubwa kubwa kimemia. Wacha nikwambie, mimi usijaribu kunidharau. Ngoja mimi ningitu yani. Nani alikwambia vitu ni gari kubwa? Yeye lazima unapakuza na mate na ingara. Na sisi nimepuliza na imengara. Kwa hiyo sijapuliza ikangara. Mimi nimewasha baka ai. Unajua ai? Aye tena ile moja ya energy ni mimi. Wewe unajua mimi nimeosha baka akina report gari. Unajua report na ni msafi nani anamosha gari? Hiyo ni bahati mbaya juu nilikoni nimeosha ya Diana. Haina shida, lakini bahati si anakuwa tu hivyo ameregea regea. Gari za bahati unaweza hesabu umeosha. Mimi nimeosha baka Diamond gari, Diamond huu moja wa Jeje. Before nunue rongi na yeye alikuwa anaosha nini gari? Alitoa inspiration ya hiyo rongi ya Jeje kwa dasta zangu za kuosha gari yake. Kaona jiona venyewe. Weke mimi wewe fanya aje nipe 250 yangu. Acha mapo mimi. Fanya nipe 100. Ona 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 mnipe hiyo pesa. Ati wewe nipe si acha niwaongeze. Acha mbele ya customer. Kuna yangu kimemia. Unaniosha na mate. Kwani mimi ni gari? Acha mapo mingi. Wewe unaniita pub. Utaniua. Eh, leta basi. Ona ona ona. Leta basi pesa niwapatie. Mimi nataka 100. Mimi ndo nilikuja na tuko. Leta niwaongeze pesa. Unakuja moja ruo. Leta niwape pesa. Unataka nikuite nani kwa bure tebo nini? Sawa, nini mpe atongeze pesa nyingine mpe atongeze shika utuongeze ndio mgao atongeze tuongeze wadaruo akona pesa huko mnatafutiwa kazi na muone kazi mimi hata huyu mse nilimwoshia boxer kabla hata nunue hii pro box mimi nilimwoshia hata boxer yake wewe ni wa team B dibi gani mimi nilimwoshia boxer ile ya kuendesha hivi umeharibu biashara oya si utupatie kitu wadaruo tupeki wadaruo tupeki kwani ni masai tupeki wadaruo aki tupeki kitu. Mojaruo sikuwe hivyo. Tuache hivyo. Mojaruo. Wewe kijana wewe. Tupatie pesa. Mojaruo kwa nani mbaya? Tupe hiyo 150. Man, I'll crack your head bwana. Tupe hiyo 150. Wewe 150 mimi babako. Na kutafutia kazi alafu talia hapa serikali haipeani kazi. Weda. I give you a card. Hata gari ni ya Ron. Kwani unadhani? Hata gari ya Ron ni gari ya kupiga kelele. Weda, hiyo pesa hata uchogechoge nayo kichwa. Kuna problem unabeba ndani rugu. Kwani ni security? Hata akachoge hiyo kichwa ni kubwa. Weda huko kuna problem unataka ubeba rugu ndani. Kwani ni security? Wewe ni watchman wa magari unajifanya hapa kwani hatukujui kichwa kubwa. Unajifanya na kichwa chako kubwa inakaa box. Inakaa magoti ya mrevi. Unakaa register ya shetani pia nikija kuridia. Achana na huyo. Hata gari yako ni PSV. Kwa gari ni kweta. Gari imejaa vumbi nikiwa nafanya kazi Kware. Energy Radio.